niwape udafu. Jana bwanangu alinitandika, alinichapa. Anakwambia aliniumiza kwanza kwa mgongo huku angalia tu. Hadi unamwacha bwana anakutandika. Wacha nikwambie wangu hata alijaribu kuniletea kitole hivi. Hivi. Nilikararua sasa hivi hata usitake choma mali. Sasa bwana ndio nasanga akikwana anakuchapa. Kwani una mikono? Akinipiga na rafu na mwili kubwa na hii ni mkubwa kilichapa hata. Na si unaingia katikati ya mwanzo. Usitake kama ati kama mtu kana